Itafuta kiti cha ubunge kwenye maeneo bunge Kolomani kwenye kaunti ya Kakamega ametiwa mbaroni leo asubuhi. Karibu ni kufahamisha mengi zaidi. Jina langu ni Charles Kangwana. Iwapo uje subscribe Kangwana Media, kikisha umesubscribe uliwa mtu wa kwanza kupata taarifa kamili. Mheshimiwa Hamisi ambaye anasaka kiti cha ubunge kwenye eneo bunge la Ikolomani kwenye kaunti ya Kakamega ametiwa mbaroni asubuhi ya leo kwenye kituo kimoja ambacho alikuwa apigie kura baada ya kupatikana na vifaa vya kupigana kama panga. Aidha ni kwa OCPD wa eneo hilo maeneo ya Kakamega ya katikati ambaye ni Valerian Obure amedhibitisha kitendo hicho akisema kuwa waliweza kugundua alikuwa na panga, jambo ambalo lilimfanya basi kutumia maafisa wa polisi kumtia mbaroni. Ni baadhi ya habari ambazo tunazidi kuendelea kuzipa kifua mbele. Ukiendelea kusubscribe utakuwa unapata taarifa kamili.